Islamu kwenyu imbwa ni halali. Ma yahduthuhu mmocho mikitemka hivi. Itakuwa mpaka uteke ma yuhdithuhu. Lakini ukisema ma yahduthuhu fi jannati al-firdausula. Mwana lugha wewe. Alesi kadhali hachukokote huko kwa sababu sisi tutaka tuambiwe kusujudia kaburi la faa ama halifai. Sasa usituonyeshe na hau katika kusujudia kaburi. Mimi nikisema Abdurrazzaq ndiye jina lake. Mimi nikisema Abdurrazzaq itakuwa si Abdurrazzaq tena mbwa Ramadi. Au takuwa vile vile ni Abdurrazzaq. Abdurrazzaq haya, mimi kasema Abdurrazzaq hapo hapo ashageuka. Amekuwa si Abdurrazzaq tena mbwa Ramadi. Angalieni yenye kuharibu maana na yenye kubakisha maana hapo hapo. Kikwetu sisi Muhammad, jamaa usema Muhammad. Muhammad huvasi Muhammad tena. Si alama she au Muhammad kamcha Muhammadan au Muhammadi Muhammad. Hatutaki hapo, tunataka haya yenu ya kuharibu maana kabisa. Ibn Taymiyyah asema na haya ambayo wanayazusha watu, imma mudhahatun linnasara, imma kufanana na manaswara wa Kristo, fi miladi Isa alayhi salam, katika mazazi ya Isa amani iwe juu yake. Sikiliza sana. Wa imma mahabbatun linnabii sallallahu alayhi salam, na imma ni mapenzi ya kumpenda mtume, wa ta'dhiman, na kumuadhimisha. Subhanallah. Ibn Taymiyyah kisha kasema wallahu na Mwenyezi Mungu, wallahu na Mwenyezi Mungu, qad yuthibuhum, huenda akawapa thawabu, ala hadhihi almahabbati, juu ya mapenzi haya, wal ijtihadi, na kujitahidi huku. Hapo maana hata kwa alotoka mwichuni hivi sasa akangia mjini. La Ibn Taymiyyah kusema wanaofanya watu kuhusu mazazi ya Isa, iman kwa mapenzi na iman kwa kumuadhimisha, na kwa hawa iman mapenzi ya kumpenda Muhammad ama kumuadhimisha, na Mwenyezi Mungu huenda akawapa thawabu juu ya mapenzi haya na kujitahidi huku, la ala albid'i, si juu ya kumzushia mtume. Hili likaandikwa mkono. Al-akh ndugu yangu aliposema katika itibau suratul mustaqim kuwa sikuimaliza, mwisho nimeacha katika la ala albid'a, nilipofikia katika wallahu qad yuthibu ala hadhihi almahabba walijtihad, nilikomea sikumaliza la ala albid'a. Yeye kwa kujiona ajua sana lugha akafikiria kwamba kifungu hiki chaonyesha kwamba maulidi bid'a, kwa hiyo mimi nimeacha la ala albid'a, yani maulidi bid'a. Namwambia la ni nafi, ni akanusha la ala albid'a. Ibn Taymiyyah yasema si katika bid'a, la ala albid'a, si katika bid'a. Rudia tena uangalie vizuri, uhakikishe na lugha, rudi tena ukaangalie vizuri. Lilipoandikwa mkono, profesa wa Vigamboni akasema kwenye wallahu kad yuthibu, akasema Ibn Taymiyyah katika huku kumuadhimisha mtume na katika kumpenda mtume, kisha akaapa akasema wallahi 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 wallahi, na hali ya kwa Ibn Taymiyyah maskini kasema wallahu, wewe ukamuapisha Ibn Taymiyyah ukakishika kile kiapo ukansonkomeza na chochakano kusudi wallahi. Ibn Taymiyyah huyo wallahi wallahi, kad harfu tahqiq, ikiwa tunasoma nahwa kad yuthibuhum, kad yuthibuhum ala hadhihi almahabba wal ijtihad. Ibn Taymiyyah asema wale ambao kwamba walioweka sherehe hii ya kumsherehekea mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kudhihirisha, speaker na kwamba tengeza tengeza utakao tusikie, kwa ajili ya kudhihirisha mahaba yao na mapenzi yao kwa mtume wao, huyu Ibn Taymiyyah hapa asema wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, kad yuthibuhum, hakika Mwenyezi Mungu anawapa wao thawabu. Ibn Taymiyyah na hawa mashekhe walioko hapa waliozungumza maneno kwenye akili zao hawakutoa dalili hata moja. Na Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, tunayefahamu na tunayemjua, yupi tufuate, asema hakika hawa watu wanapata thawabu kwa juhudi hiyo waliofanya ya kuweka sherehe ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wambandika Ibn Taymiyyah kusema aliapa kiapo cha Mwenyezi Mungu kwamba wanavofanya hakika na apa kwa Allah kuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu ama kuadhimisha kukageuza. Ibn Taymiyyah asema wallahu na Mwenyezi Mungu kad yuthibuhum, huenda akawapa thawabu juu ya haya mapenzi na kujitahidi. Maana wewe kutojua shekhe, waweza ukafanya kuipasua kifua kwa kuwa mimi nampenda mtume. Kwa kujitahidi kwako hujui kwamba kwa huku mtume ndiko wapendwa hapo. Basi Ibn Taymiyyah asiwanyime, asema mtu akifikia daraja hiyo amejitahidi na hajui mtume atakiwa kupendwa vipi, basi asa Mungu huenda akampa thawabu kwa kule kujitahidi kwake juu ya ujinga wake. Si kwa kuwa Ibn Taymiyyah akaapa kusema wallahi, wallahi, wallahi. Wewe namna gani bwana, mwanafunzi wa Jufri wewe? Mwanafunzi wa Jufri. Sheikh Ali Bahero alipozungumza mara kwanza alisema kadhi hapa, kadhi ni maana rubama, lakini kadhi kija baada yake fulu mudhari vile vile inakuja kwa maana takthiri sahihi. Sheikh Ali Bahero alipozungumza mara kwanza alisema kadhi hapa, kadhi ni maana rubama, lakini kadhi kija baada yake fulu mudhari vile vile inakuja kwa maana takthiri sahihi. Tendeleeni vizuri. Vile vile kuhusu maneno ya kimtemia hapa, tunaona wazi Ibn Taymiyyah hapa anasema kwamba maulidi wenye kufanya watapata thawabu. Tunaona wazi Ibn Taymiyyah hapa anasema kwamba maulidi wenye kufanya watapata thawabu. Tunaona wazi Ibn Taymiyyah hapa anasema kwamba maulidi wenye kufanya watapata thawabu. Maulidi wenye kufanya watapata thawabu. Maulidi wenye kufanya watapata thawabu. Mwanafunzi wa Jofre. Mwanafunzi wa Jofre. Mwanafunzi wa Jofre. Huyo huyo Ibn Taymiyyah anasema nini? تتعظيم المولد واتخاذه موسما قد يفعله بعض الناس ويكون له فيه أجر عظيم لحسن قصده وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ناني ويو نتواليزا كلا كتو صفحة يا غابي نتواليزا كلا كتو سنويسا سيكازي أكو سعيد أسيما فتعظيم المولد كتوكوزا مولدي كتوكوزا مولدي. Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Iqtida Sirat al-Mustaqim, Ibn Taymiyyah toba ya ngapi? 1421. Wapi? Darul Fikri bi Beirut Lubnan, safha ya ngapi? 269 ya kwanza. Alafu pia tuna toba nyingine, si toba moja sisi, toba nyingine vile vile imetaja katika toba akhar, Darul Ma'rifa, sio dariyanio Ma'rifa. Ile ya kwanza ni Darul Fikri. Hii ni Darul Maarifa kwa sababu sisi ni watu wa fikra na watu wa maarifa. Katika safha 277 kataja masuala haya. Maulidi fa nasema fata'dhimu al-maulid, na hakika kutukuza maulidi. Waktikhadhuhu nasu inakujailia ni wakati wa season fulani kama shahri rabi'i al-awwal wakati wa mwezi wa sallam. Qad yaf'alu ba'dhu nasu wa tafsiri. Wa anaweza kufanya baadhi ya watu wa yakunu lahu fihi ajrun 'adhim. Na ikawa watapata thawabu tena 'adhim. يا مالكي حنبلي ماذا بيوت امامني ابن حجر العسقلاني سيجي ابن حجر الهيثمي سسايد من سنة دقيقة بمن التقنيتاج سسايد سلسلة العلماء ولو تنغى موليدي هو ابن تيمية سيسي تنا أقوال الإمام تنا مقال الإمام الشافعي تنا مقال يا مالكي حنبلي ماذا بيوت امامني ابن حجر العسقلاني سيجي ابن حجر الهيثمي سسايد من سنة دقيقة بمن التقنيتاج سسايد سلسلة العلماء ولو تنغى موليدي بمن التقنيتاج سسايد سلسلة العلماء ولو تنغى موليدي بمن التقنيتاج سسايد سلسلة العلماء ولو تنغى موليدي بمن التقنيتاج سسايد سلسلة العلماء ولو تنغى موليدي. mwanafunzi wa Jofre. mwanafunzi wa Jofre. mwanafunzi wa Jofre. اقتداء الصراط المستقيم مخالفة أصحاب الجحيم.